Asanteni, karibuni kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili. Habari za jioni, bado tuko na vipindi vya mvua kunyesha ndani la nchi yetu, sehemu hapa na pale. Tuchiangalia kwa sasa namna sasa ni kwamba mkanda la mvua iko kurudi kidogo sehemu ndani la nchi yetu, pamoja na vipindi vya ndani la nchi yetu kama ziwa la Victoria na sehemu ya milima. Pamoja na hivyo, tuko na vipindi vya upepo pamoja na maji kutoka sehemu ya Kongo kuingia ndani la nchi yetu. Ndio vipindi vya mvua tumeendelea mbele kuona hapa na pale ndani la nchi yetu. Kesho asubuhi tamka na vipindi vya mvua ya shalasha mjini nchi yetu Kampala pamoja na sehemu za Masaka, lakini sehemu zingine watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za mashariki watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Magharibi pia watamka na vipindi vya mvua ya shalasha sehemu za Kasese, Kuludaba chini la Kabale, lakini Masindi itamka na vipindi vya jua kuchomoza ya pamoja na mawingu. Kaskazini watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Baada ni na kwamba katika la nchi yetu watapata mivinyo ya mvua kunyesha ya rasharasha na joto itakuwa kwa 27. Sehemu za mashariki pia watapata mivinyo ya mvua ya rasharasha na joto kufika 27. Sehemu za Jinja pamoja na Toro, labda Solo, tunaona kwamba itakuwa juu kidogo kwa 29. Sehemu za magharibi watamka na pia tayikuwa na pili vya mvua kunyesha pamoja na radi sehemu za Kasese pamoja na Kabale, lakini sehemu zingine itakuwa ya rasharasha na joto kufika 26. Sehemu za Mbarara 29, Kasese, Masindi 27, Kabale kwa 23 pekee. Kaskazini ya nchi yetu pia watakuwa na pili vya mvua kunyesha ya rasharasha baadaye kwa muda wa siri na joto kufika 29. Mwenye atakuwa toka ndani ya chetu kutembelea miji kadhaa nimekueleza kwamba hapa karibuni Nairobi watakuwa na vipindi vya mvua ya rasharasha na joto kufika 27. Dubai itakuwa na vipindi vya mvua ya rasharasha na joto kufika 30. Cairo itakuwa na vipindi vya mvua ya rasharasha pamoja na mawingu. Sehemu hapa na pale na joto kufika 28. Lakini London itakuwa na vipindi vya mvua na joto kuwa chini kwa 11 pekee yake. Asante sana kwa kutazama, naitwa Kutesa Mili, tuonane kesho.